utatu mtakatifu ni takatifu. Nawe upendezwa na watakatifu waliopo hapa duniani. Baba mweza wa yote, tuko tayari tena kusikia kutoka kwako Mungu wa rehema. Baba, sema nasi katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 26. Baba wa rehema, neno lako litutamie. Neno lako lituguishe tena upya. Neno lako Baba wa rehema, ipenye katika mikoa yote. Ipenye katika taifa letu. Neno lako Baba ifunike taifa letu. Neno lako lifunge. Asante muumbaji wetu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Basi watu wa Mungu, jana tulikuwa kwenye sura 25. Bila shaka tulikuwa na wakati mzuri, tukaona mwaka wa Sabato na mwaka wa Yubelee, na tukawa na wakati mzuri sana hata wakati wa kuomba. Na bila shaka wengi tulitoka katika utumwa, na bila shaka tukawekwa huru, lakini pia tukapata pumziko kwake Kristo Yesu. So leo nataka niangalie sura 26. Na kwa neema ya Mungu kesho ninaweza kumaliza kitabu cha Mambo ya Walawi, lakini Jumapili kwanza ndio kazi itaanza. Tunataka tuombe na kitabu cha Mambo ya Walawi na ile wiki yote. Ili kama Mungu alipotupa mwongozo kwa kuturudisha kwenye kitabu cha Mwanzo na Kutoka, na tukaomba na vitabu hivyo. Shida ni watu wa Mungu, hakuna mtu anayefanya mazoezi na kuniletea pale. Lakini mimi naendelea kufanya mazoezi. Jumapili ni kuanza kujifunza maombi katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Uombeje na sadaka ya kuteketeza? Uombeje na sadaka ya hatia? Uombeje na sadaka ya dhambi? Uombeje na sadaka ya unga? Uombeje na sadaka ya amani ama ya ushirika? Nini? Unawezekano ukajua neno la Mungu lakini ukakosa ile hekima ya maarifa ya kuyatumia. Umeona sasa? Yawezekano ukawa na silaha lakini usijue kuitumia, na ikawa haina faida kwako. Watu wengi wanaweza kutaja maandiko, lakini ile hekima na maarifa ya kuiweka kwenye maombi, ya kuiweka kwenye matumizi, wanakosa. Ndio maana watu wa Mungu hatuhitaji kwenda hivyo hivyo. Mimi nataka nitoke clean sheet. Yesu Kristo alifundisha wanafunzi wake. Ndio maana na mimi wale ambao naongoza lazima niwafundishe kuomba. Maana wanafunzi wa Yesu katika Luka sura ya 11 wanamwambia Yesu akuwa tufundishe Bwana, kama Yohana Mbatizaji alipofundisha wanafunzi wake. Kumbe hata Yohana Mbatizaji alifundisha wanafunzi wake kuomba. Na Yesu je? Na Musa je? Na wewe je? Na mimi je? Ndio maana lazima tufundishe watu wengine. Hebu tuende kwenye sura 26 pasipo kupoteza muda. Sura 26 inaongelea juu ya thawabu ya utii na hukumu ya kutokutii. Na mimi nakushangaza leo ya kuwa hakuna kitu ambacho kijaandikwa. Hata swala la kwenda kukaa hotumwani miaka 70, tutaona kwa Yeremia ya kuwa ni kwa sababu inchi wale watu wa kusherekea ile mwaka wa Sabato miaka 490, ndio maana ikabidi Mungu aruhusu inchi ipate kuwa katika Sabato na wao wakiwa tumwani. Hebu twende kwa jina la Yesu, nisomee kwa jina la Yesu kwa kutua, ili tupate kwenda sambamba katika jina la yeye aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Twende sasa. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26. Ndio. Msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia. Kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Zishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu. Mimi ndimi Bwana. Umeona sasa? Moja kwa moja, huo ni muendelezo wa ile sura ya 25. Ina maana Mungu anaendelea kuongea na Musa wapi? Katika ile hema ya makutano. Umeona, ndio maana moja kwa moja anasema ya kuwa wasifanye nini? Wasiinamie sanamu yoyote. Sanamu ilikuwa ni nini? Sanamu ilikuwa ni kitu kilichochongwa alafu kwa mfano wa miungu. Umeona sasa, watu hawa walikuwa nakaa Misri. Lakini ukiangalia miungu ya Misri ilikuwa ni sanamu zilizokuwa zimechongwa. Lakini Mungu hakutaka wawe
na mahusiano na sanamu, kwa sababu kumbuka ya kuwa kuabudu sanamu iliwafanya wawe wamefanya uzinzi. Ina maana uzinzi wa kiroho ilikuwa ni kutomtumainia Mungu na kwenda kutumainia sanamu. Lakini umeona sasa, unaweza kusema ya kuwa kwa sasa hivi sanamu hamna. Watu wa Mungu, kwa sasa hivi sanamu zipo. Sanamu zinapatikana. Lakini hebu twende kwanza, mimi baadaye nitakuonyesha sanamu ni nini. Na utashangaa kabisa ya kuwa nyumbani kwako na sanamu. Utashangaa kabisa unatembea na sanamu. Hebu twende kwa jina la Yesu. Lakini pia amesema washike sabato. Watu wa Mungu, sabato. Sabato, kwa nini Mungu alisisitiza sabato kwa wana wa Israeli pale katika mlima Sinai? Na wakati walipokuwa katika msafara kuelekea Kanaani. Tuliona katika ile kitabu cha Kutoka sura 35. Mstari wa 14 kuelekea kupaka 16. Mungu akisema ya kuwa washike sabato kwa sababu itakuwa ni ishara kati ya agano kati yake na wao. Ina maana bila shaka wana wa Israeli tayari wakafanya agano na Mungu katika mlima Sinai. Agano ilifanywa katika ile Kutoka sura 24. Lakini sasa Mungu anafanya ishara ya hiyo agano. Yani walipokuwa katika sabato siku ya saba, basi hiyo ilikuwa ni ishara kwao katika ile agano waliyofanya na Mungu. Lakini je, Ibrahimu je, ishara kati ya agano kati yake na Mungu aliyofanya kwenye Mwanzo 17 nini? Ni tohara. Lakini je, ishara kati ya agano kati ya Mungu na Nuhu ilikuwa ni nini? Upinde wa mvua. Na ishara kati ya wewe na Mungu, wewe uliyeokoka ni nini? Hebu tuende kwa jina la Yesu. Kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya, ndipo nitanyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena kukula nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu. Muone sasa, Mungu sasa anatoa ahadi za mambo mema yatakayowapata kama baraka kama wataingia katika ile nchi, alafu wataendelea kumtii Mungu, wataendelea kushika agano. Watu wa Mungu, hata sisi tuliyeokoka tunatakiwa kuendelea kushika agano. Agano kati yetu na Kristo, agano letu ni wokovu wetu. Lazima utunze wokovu kati yako na Bwana. Maana watu wa Mungu, wokovu wako usipotunza, basi utaishia kufanya nini? Utaishia kuwa ukidhani uko kwenye wokovu, kumbe ulishatoka. Ndio maana kama wangemtii Mungu, basi ina maana bila shaka chakula ingekuwa kwa utele kwao. Lakini pia kumbuke ya kuwa Mungu angewabariki. Na mimi nasema hata sasa hivi, ukitii Bwana na amri zake, bila shaka kinachotokea ni nini? Kinachotokea, Mungu atakubariki. Lakini Mungu hawezi kukubariki kama unafanya nini? Kama humtii Mungu. Hebu twende kwa jina la Yesu. Na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Umeona, ina maana zabibu, bila shaka Mungu aliwaahidi ya kuwa kama watakuwa watii, haitakuwa na msimu wa kuvuna zabibu. Ina maana hata wakati wa kupanda, pata wakienda kwenye miti ya zabibu, watakuwa bado wanavuna. Ina maana Mungu ataweka mwendelezo. Kumbe ni Mungu, Mungu ni Mungu anayetawala mpaka hata mali asili. Anatawala mpaka mapori yote, anatawala wanyama wote. Lakini hii kupe picha ya kuwa Mungu anatawala mpaka kazi yako, Mungu anatawala mpaka maisha yako, Mungu atawale mpaka biashara yako, Mungu atawale familia yako. Kuna watu ambao Mungu anatawala maisha yao akiwa nyumbani mwa Bwana. Akiwa kule nyumbani, unaweza kuta katoto tu ndio kanatawala. Akasema leo tunakula hapa ugali wa mwogo. Itatafuta ugali wa mwogo kwenye mji mzima. Maana akasema katoto, leo hapa tunakula mpunga. Yeye ndio anakomanda. Kawa hawa miungu. Watu wa Mungu, kama watu hawa walihitaji kumtii Bwana, amri zake na sheria zake, ili wapate kuishi maisha mazuri, hata sisi katika wokovu wetu. Usipoelewa neno la Mungu, umejua shida kubwa ni wapi? Ni nani anayekufundisha neno la Mungu la kuweka kwenye maisha?
anayekufundisha atakufundisha usimwache mwanamke mchawi kuishi. Anataka hiyo ndio uishi. Wakati hiyo ilikuwa kwenye agano la kale, lakini sisi ni wa agano jipya. Kuna tofauti katika agano la kale na agano jipya. Agano la kale sheria ziliandikwa kwenye vipande vya mawe, lakini agano jipya sheria zimeandikwa kwenye mioyo ya watu. Kwenye agano la kale bila shaka Bwana alishuka juu ya mlima, lakini kwenye nini? Kwenye agano jipya Roho Mtakatifu anashuka ndani ya watu. Kwenye agano jipya ni Roho Mtakatifu ndio mwalimu anayefundisha watu neno lake. Lakini kwenye agano jipya bila shaka kumbuka ya kuwa tunaendelea kuwa na ushirika. Ushirika gani? Ushirika wa kushiriki meza ya Bwana kama njia ya kuidumisha nini? Ule mkataba ambao ulifungwa katika ule usiku wa nini? Usiku wa mlo wa nini? Wa mwisho. Sasa hivi mili yetu ni hekalu la nini? Ya Roho Mtakatifu. Ina maana Bwana anakaa ndani yako. Zamani kwenye agano la kale Roho ya Bwana alikuwa anakuwa juu ya watu, alikuwa kai ndani. Roho ya Bwana kawa juu ya Samsoni, akapiga watu 1,000 akitumia taa ya punda. Roho ya Bwana akamshukia Daudi, Daudi akapiga watu 200. Lakini sasa hivi Roho ya Bwana sio hakai juu yako. Roho ya Bwana sasa hivi kuna mtu kifika wakati wa kula chakula amewekwa chini, appetite imepaa juu. Anapika chakula akiwa na hamu kweli. Lakini akiweka juu ya meza tu hamu imepotea. Bila shaka kumtii Bwana kunaleta roho ya kuridhika. Being feeling contented with what you have or what you will get. Yaani kuna wakati mwingine huna roho ya kuweza kuridhika na kile unachokipata saganga. Kuna roho ya kuridhika. Hebu twende. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Umeona sasa? Bwana anawaambia kuwa watakavotii neno lake, watalala wala hakuna atakayefanya nini? Atakayewatia hofu. Watu wa Mungu, umeona sasa? Kumbe Bwana hizi chokochoko usiku unasikia paka anakuangua ukuta. Kumbe hizi Bwana ni hofu za shetani. Kumbe Mungu ndiye anayeweza kutoa hizo hofu. Eti mtalala na kuna atakaye watia hofu. Wewe, mbona usiku ulali? Mbona usiku unasikia vitu vinapiga sarakasi kwenye juu ya dari? Unasikia vitu vinatembea kama farasi king king. Inakwaje kale kapanya kanatembea kama farasi king king king? Mwambie Bwana nisikilize. Bwana amesema atanifanya nini? Atanipa usingizi mzuri wala hakuna kitakachonitia hofu. Kumbe kuna kutiwa hofu. Nyau, yani nyau wanafanya vurugu kwenye dirisha yako. Hawa nyau mkote kule mashindikana mpaka kwa dirisha yangu hapa ndio wafanye kelele zao. Kumbe kuna hofu inayoweza kunatiwa hata chakula kikiwa chini usile, hata usingizi usilale. Lakini kumbe kama kuna kuondolewa hofu, leo Bwana anataka tuondolewe. Yana mwambia umevaa namwambia unapiga vizuri huko kwenye kazi yako. Mwisho wa mwezi mimi nitakupa ujira wako. Usichelewe kuja. Uwezi kumuona tena maana umemjibu kijeuri. Kama yeye jeuri daya jeuri nini? Ndio. Eh? Kiburi. Kiburi ndio. Kiburi. Mbona ni baa kiburi? Hebu twende kwa jina la Yesu. Huyu mama na kiburi sana. Dawa ya jeuri ni kiburi. Hebu twende. Nami nitakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Kumbe na wanyama hawa wabaya, kumbe Bwana alisema atawakomesha wanyama wabaya. Watu wa Mungu nakuta kuna mambo ambayo sio kawaida. Eti simba katoka porini kule kaenda kamuua mtu. Watu wa Mungu, atanyoka kumgonga mtu sio jambo la kawaida. Unaweza kuona nyoka kule na yeye anakimbia anaelekea huko au anaelekea kushoto anaelekea kulia.
Lakini akesa ambao nyoka anakutana na wewe alafu anataka kukukabili sio jambo la kawaida. Anasema atafanya wanyama hao wakali wasiwasumbue. Lakini tutaona sema ambao Mungu anasema kuwa nitawaondoa kidogo kidogo ili wanyama wa inchi wasifanye nini, wasiongezeke na kujaa. Watu wa Mungu nasema hivi, yawezekana wanyama hao sasa hivi wako kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna watu ambao wanasikia vitu vinawatembea. Kuna mtu mwingine ila naye anayekanyaga paa lako pale, wala sio nyao. Maana pa. Sasa nyao ndiye anakanyaga bati kama farasi anarukaruka. Hivyo vishindo hivyo ni vya wanyama wakali kwenye ulimwengu wa kiroho. Nataka tuombe leo kwa ajili ya wanyama hao ambayo anako. Kuna mtu mmoja, acha nikupe shuhuda. Kuna ndugu yangu mmoja yuko mbali mikoani, lakini kuna kitu kitokea kigonga bati di, lazima kesha augue. Yani lazima umwe. So watu wa Mungu, vitu vinavyogonga ama vinavyokuzuia kulala hivyo vinakuwa na sababu yake. Ndio maana ukiona kitu kama hicho kinarudia, basi kinachofanyika sema tupate kufanya nini? Kuomba. Usinyamazie. Mikataba hiyo ikishagongwa lazima kuna kitu natokea. Usinyamaze, imegongwa siku, omba. Ukishindwa nipigie simu niombe hata kesho. Nataka tuwakabe wote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yamkini kigonga wewe ndio unayeanza kuumwa hapo. Hebu twende. Nanyi mtafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000. Yes, sasa hivi hizo ndio maandiko ambao watu bado wanatumia. Hiyo ilikuwa kufukuzaje? Hiyo ilikuwa ni kufukuza kwenye ulimwengu wa kawaida, Michael Muhonga. Haikuwa kwenye ulimwengu wa kiroho sasa hivi. Hiyo ina maana ile kuna Israel ilikuwa na vipengele viwili. Israel ilikuwa na kipengele cha dini na kipengele cha taifa katika ulimwengu wa kawaida. Ina maana kulikuwa na sheria ambazo zinatawala dini na ulimwengu wa kawaida. Ndio maana kipengele hicho haikuwa cha kiroho. Wao walikuwa wanakwenda kupigana mbele kabisa, na Bwana anakuwa mbele yao. Umeona sasa? So unapoongea habari za Israeli, kuna point ambayo inahusu taifa la Israeli, ambao hiyo sheria ni sheria inayoongoza ulimwengu wa kawaida, lakini walikuwa na ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Sisi sasa hivi sheria ya Mungu inatuongoza jinsi ya kuishi, lakini kuishi lazima sheria za taifa zifanye nini? Zituongoze ifanye kazi. Lakini wale, sheria ya taifa ilikuwa ndio hiyo hiyo torati. Sheria ya kidini ndio hiyo torati. Ndio maana sadaka ya hatia kwanza ilikuwa ni unamalizana na mtu uliyemtendea mabaya. Umemtapeli. Unafanyiwa hesabu pale kwanza, unamlipa na asilimia ngapi? Asilimia 5. Alafu unaenda kule kwenye sadaka la hatia na Bwana nao unamalizana nao, unalipa na cha juu cha 5 juu yake. Ina maana kwa nini umalizane mtu yule alafu endo umalizane na Mungu? Ilikuwa upande wa ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho, ambao ilihusu mtu na Mungu, mtu na ulikuwa ukimkosea mtu, umemkosea Mungu. Ndio maana hata sasa hivi watu wa Mungu, ukimkosea mtu umemkosea Mungu, maana Mungu apendi kuona yule mtu anapotea. Anataka watu wafikie toba ya nini? Ya kweli. Ehe. Na adui zenu wataanguka mbele zenu kwa upanga. Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza. Hebu nikuulize, sasa hivi adui zetu wanaanguka kwa upanga? Eh? Maadui zetu wanaanguka sasa hivi sio kwa upanga. Kwa maombi mema. Sio kwa upanga tena. Wala sio kuomba kinyume. Kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nami nitalithibitisha agano langu pamoja nanyi. Nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi. Tena hayo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mapya.
nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Bila shaka, hebu sikia Mungu anavyoambia. Lakini hizo ni ahadi zilizotakiwa zitimie pale tu kama wao wangetii amri na sheria za Mungu. Watu wa Mungu, hata sasa hivi Injili imebeba ahadi. Unapoona sehemu ambayo kuna ahadi kwenye Biblia, lazima itangulie kwanza maagizo. Tangu Agano la Kale, umeona, tukienda, hebu tuende kwenye Torati uone. Torati inasemaje? Ile Mathayo sura 5 mstari 48. Nanyi ili muwe kama baba yenu wa mbinguni, inatangulia kwanza kuanza kule lukuki, mambo ya lukuki pale ya kuwa usishindane na hebu nikuulize, Bwana anasema atakwenda nini? Atakwenda mbele zao. Lakini je, sasa hivi Bwana huenda mbele yetu? Sasa hivi Bwana yuko ndani yetu. Bwana alikuwa katikati yao na kwenda mbele. Lakini sasa hivi watu wa Mungu, Bwana yuko ndani yako. Wewe ndio hekalu la Bwana. Ndio maana watu wa Mungu nasema hivi. Sasa hivi Bwana anatenda ndani yako. Lakini je, anayembeba Bwana anakuwaje? Lazima awe tofauti. Ndio maana mimi nasema hivi watu wa Mungu. Hebu kila mtu aache na mabaya. Neno la Mungu, hebu tujifunze kwa wale wa Agano la Kale ambaye Mungu alikuwa makini sana. Mungu alikuwa tayari kuruhusu watu waone mtu akipigwa kwa mawe mpaka anakufa ili iwe fundisho kwao. Lakini sasa hivi tusichezee nafasi Mungu aliyetupa. Tusione Mungu anatupa nafasi ya pili na ya tatu tukaendelea kuona kama Mungu hawezi kukufanya kitu. Mungu ni Mungu ambaye hata kawea kumhukumu aliyekifanya tia. Yule mwenye hatia Mungu atamhukumu. Mimi nakwambia kabisa, yawezekana hukumu yako ikachelewa, ikaja mwishoni. Lakini wale watu hukumu yao ilikuwa papo kwa hapo. Sisi hukumu yetu ndio kama unavyojua. Bila shaka Kristo ataleta ujira wake. Lakini ya kwetu ikitoka imetoka. Bora hata hao walipataka hukumu wanakwenda tumwani, bado wengine wanapata kufanya nini? Kibali cha kurudi. Lakini msiponisikiliza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kufanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili. Nitamlisha uje juu yenu utisho. Umeona sasa, hizo sasa zinakuwa ni hukumu ya kutokumtii Mungu. Tutaziendelea kuziona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati tukifikia ile sura ya 28 mpaka 30. Watu wa Mungu, umeona sasa, kutomtii Mungu panakuwa na madhara yake. Kumtii Mungu panakuwa na matokeo yake. Mimi napenda sana Mungu. Mungu atakupa nafasi. Sasa hivi tuna nafasi. Hata hao walipewa nafasi. Kabla taifa la Israeli ijapelekwa utumwani kule Ashuru, manabii wengi waliwaonya na kusema nao. Na kabla taifa la Yuda ijapelekwa utumwa kule Babeli, manabii wengi, wakina Isaya, wakina Yeremia, wakina Hoshea, wengi wakasema, wakina Habakuki, wakasema nao. Lakini walivyoshupaza shingo, mabaya aliwafata. Lakini uzuri wa Mungu, anampenda mwanadamu, anataka hata mmoja asipotee bali watu wafikie toba ya kweli. Ndio maana Mungu hutoa nafasi nyingine. Hata sisi anatoa nafasi nyingine. Lakini sasa watu wengi wanaishia kutorudi kwa Bwana. Wana wa Israeli walipokuwa wanamrudia Bwana, alikuwa anawakaribisha. Lakini kwenye Agano Jipya Yesu akatoa mfano na yule mwana mpotevu aliyefanya nini? Aliyetoka akamwambia baba yake ampe nini? Sehemu ya mali yake, na akaenda katapanya. Lakini mambo yalivyokuwa mabaya, akanuia kuwa siwezi kufa na njaa huko, nitarudi kwa baba yangu, naye anifanye kuwa kama moja kati ya watumwa, nitavaa vizuri, nitakula vizuri. Lakini baba yake alimpokea tena. Ndio maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Lakini wacha nikwambie, Mungu anapokupa nafasi anaendelea kuchezea chezea. Kuna wakati hiyo neema
anaiondoa alafu moja kwa moja. Watu wa Mungu, Mungu sasa hivi anataka watu wapone wote. Ndio maana unaweza kaendelea kutenda mabaya, unahubiri mambo yasiyoeleweka, unafanya mabaya, unaongoza watu kuwapeleka shimoni, lakini Mungu akupa nafasi. Lakini ipo siku hiyo nafasi itafikia mwisho wake. Ndio maana usiendelee kutenda dhambi. Maana hakuna kitu Mungu anachukia kama nini? Dhambi. Kama dhambi, Mungu achangamana na dhambi. Ukitaka kujua, subiri utafika kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utaona habari za Musa. Musa aliyekuwa rafiki yake Mungu, alivyoshindwa kumtukuza mwana mbele ya wana wa Israeli, Mungu akamwambia, wewe kunitukuza mbele ya watu wangu, huendi Kanaani. Chunga sana usije ukakosa kwenda mbinguni. Chunga sana usije ukakosa kwenda kumlaki bwana harusi. Musa alikuwa rafiki yake Mungu. Who are you? Who are you if you are compared to Moses? Who are you? Wewe nani mpaka tukikulinganisha na Musa? Musa, Mungu aliyekuwa anasema naye uso kwa uso. Wachungaji tushuke chini. Manabii washuke chini. Mabishop washuke chini, waache kujikweza. Lazima sisi mabishop tushuke chini. Eti Musa pale tu akumtukuza Bwana, Bwana akamwambia nenda kaseme na mwamba itoe maji. Musa akamwambia, yenye wenye shingo ngumu, jioni hapa tutatolee maji. Watu ambao ni wa Bwana. Wewe unaye watukana. Wewe unaye wanyoshia kidole. Wewe unaye wafundisha mataptap. Wewe unaye tabia ya uzinzi. Wewe unaye tabia ya uongo. Unatazamia kwenda kwenye mji huo, mji ule wa Yerusalemu pia. Hamchungaji, mimi namalizana hapa duniani. Sawa? Hata kifua kikuu na homa zitakazo haribu macho yenu. Hebu nikuulize, homa na kifua kikuu kumbe zilikuwa pia kutomtii Mungu? Hala? He? Je, sasa hivi ambao kuna kaugonjwa ambao kanakusumbua, umekimbia kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, umeona ma specialist wote, mpaka ma specialist wamekuchoka, je? Isije ikawa ni kutokumtii Bwana. Isije ikawa kutokusoma Biblia. Isije ikawa kutokuishi maisha matakatifu. Isije ikawa neno la Mungu limekukanya na kukuonya, lakini umekataa kuacha. Acha mabaya. Kwa nini kuna andiko linasema kuwa akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote? Kumbe magonjwa mengi asili yake ni dhambi. Hebu tuwe watii ili watu wa Mungu mabaya yasikupate. Ishi maisha matakatifu. Uwe na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hasa kakaa kwa mtu ambaye yani ananuna kila wakati. Mtu anayejua kununa. Mtu anayejua kubweka. Nanyi mtapanda mbegu yenu bure kwa kuwa adui zenu wataila. Je, wewe je? Mbona wanakuchukulia fedha kupitia mazingira tata? Isije ikawa kwa sababu haupo na ukaribu na Mungu. Kwa nini wale machuma ulete? Kwa nini kile unachokifanya kiendi vizuri? Isije ikawa kuwa na mahusiano mabaya na Mungu. Kila mtu na awe na mahusiano mazuri na Mungu, ili Mungu akikaa ndani yako, hakuna atakayeweza kukushinda. Mungu akiwa ndani yako, je, uhitajika kumwomba Mungu niponye? Anajua kinachohitajika kwako. Yeye ni baba kwako. Baba anajua anachohitaji mtoto. Sio mtoto mpaka aombe baba. Ndio maana unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, there are so many things that you won't ask God to give you, he will definitely give you automatically. Huwezi kuniambia kwa wewe mpaka uombe ni Mungu akupe chakula. Yesu akasema, je, wewe sio bora kuliko chakula? Mwili wako sio bora kuliko nguo? Mungu atakuvisha, atakulisha. So watu wa Mungu, tuishi maisha matakatifu. Mungu anajua mahitaji. Umejua unachokitaka na mahitaji ni vitu vingapi?
Yawezekana ukataka kitu ambacho sio, hauna uhitaji nayo. Lakini katika mahitaji muhimu, your needs God will provide. God knows the basic needs that you are in need of. Mahitaji yako Mungu anayajua. Wale unahitaji kuomba ili akupe, alishaziandaa. Maana kama sisi ambao ni mababa wa duniani, tunajua kinachofaa watoto wetu. Je, baba yetu wa mbinguni anayajua? Ndio maana watu wa Mungu, fanya muda, yani usifanye muda mwingi kila siku, baba naomba nipe. Ebu wewe na uwe na muda wa kukaa mbele za Bwana, kutafakari, kujifunza neno lake. Umoja watu wengi sana wamewekeza kwenye kuomba. Yani mtu akimkosea kidogo tu, anajipanga usiku. Anakunyosha kila mbaya wewe. Usiku nitakwanyaga tu. Takuponda pole tu usiku. Usiku anajitokeza na karungu. Katika jina Yesu, na bonda mchungaji George, na bonda mchungaji. Maombi imekuwa ni sehemu ya kuhukumu watu. Imekuwa sehemu ya kuonea watu. Asa kama sisi tunaombea watu wafe. We are praying for somebody to die. Standing on the altar. The pulpit of God. Praying for somebody to die. Carrying the great commission of Jesus. You are kidding. You are joking. There must be something wrong with you. You need prayers. Unahitaji maombi mana. Eti wewe unaomba mtu afe. Alafu umebeba injili. Injili na uwe naokoa. Inaokoa. Eti unaombea mtu kabisa kuwa afe. Katika jina la Yesu Kristo, mchungaji George afe. Mchungaji fulani afe. Mtu fulani afe. Watu wa Mungu, tuache utani. Umejua utani umekuwa mwingi sana kwenye nyumba za Bwana, nyumba za ibada. Ebu wachungaji wamtake Mungu radhi, waache mchezo wao. Mungu hawezi kuendelea kuvumilia tena. Kama sasa mganga anaamrisha mapepo majini waende, yaende kwa watu, yauwe watu, na sisi tunaomba watu afe. Ipo tofauti gani, Michael? Mimi naomba hapa Flora afe kwa jina la Yesu. Hapo kwa jina, hapo kwa jina la Yesu. Alafu mganga naye kule anapiga madunguru yake. Watu Mungu nasema hivi. Lazima tubadilike, watu wa Mungu. Mungu ni pendo. Mimi sitaki kuona mtu hata mmoja kifa. Nataka kuona wote. Kama mtu anakufa afe katika Kristo, ili ule ufufuo kwanza tunayetazamia wote, na yeye afufuke aende kumlaki Kristo, ama aishi maisha matakatifu, Yesu akirudi aende kumlaki Kristo. Itanifaidi nini kama wengine wamekufa katika dhambi? Kama nafurahia watu kufa katika dhambi, basi mimi ni mjenzi wa shetani. Na vitu wanavyomiliki. What is that? It doesn't matter what you have. I have got nothing to do with what you own. Teach me the word of God. I am in need of the word of God. Not what you are, what you own. How am I connected with what you own? It is none of my business. Nisije nikakwambia hapa sisi na nini? Mimi sina kitu. Mimi na neno la Mungu. Kwani Petro alikuwa na nini na Yohana? Hata hela tu ya kumpa mtu kwenye lango mzuri hawakuwa nayo. Yale jamaa. Ha, amevaa vizuri, alafu alikuwa na Yesu, hawa watanipa kitu kizuri. Wakamkazia macho. Haji utangaze habari za uwekezaji. Lakini kama unaona wewe una fit kwenye uwekezaji, achia vijana injili wapige.
achia watu wapige injili ya Zaganda. Waendelee watu mazingira, alafu watu wapige injili. Wekeza. Yesu akusema ya kuwa uchague tu, Bwana alisema ya kuwa yaani uchague moja. Ukichagua mali, tumikia mali. Ukimchagua Bwana, tumikia Bwana. Mimi nasema hivyo watu wa Mungu. Nasema kwa injili. Injili watu wa Mungu. Injili nikitembea kwenye Biblia nikiona watu walie hubiri injili. Huwa nastajabika. Paulo anahubiri injili. Anatolewa kwenye mji, anapigwa kwa mawe. Hiyo ni injili. Petro na Yohana wanapelekwa mbele ya baraza la Sanhedrin. Wanaambiwa msifundishe tena habari za huyo Bwana. Msitake kututia kuweka damu yake kuwa juu yetu. Hiyo ni habari ya injili na gharama ya injili. Yohana anatupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Alikuwa na magari mangapi? Alikuwa na magorofa mangapi? Yesu anavuliwa vazi na kupigwa mijeredi 39. Watu wa Mungu, hiyo ni gharama ya injili. Nasema kuwa injili na gharama yake. Lazima ukate moja, lazima uchague moja. Ninasema hivi. Yesu akusema kuwa tutakosa kabisa. Wanafunzi wake wakina Petro wakakasirika, wasema Bwana, hebu tuambie, tutapata nini sisi? Tumeacha vyote, tumefuata wewe. Tumekufuata wewe, tumefuata injili. Yesu akaambia kuwa mtapata uzima milele na aliyewacha kitu atapata mara mbili. Ina maana tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa. Sio yote, hakusema yote mtafanya nini? Mengine mta lakini uhakika wa kutokosa chakula ipo. Uhakika wa kutokosa vazi ipo pale kwenye Yesu. Ndio maana nasema hivyo kwa Mungu. Hebu tuhubiri injili. Mimi naona kama watu wamepotoka. Siku watu wanakuja kuelewa, ataanza kunikimbiza kweli kunijia. Ya kwa mchungaji ulichokuwa unasema ni kweli. Na mimi nasema hivi, Mungu anasema. Andika chini, Mungu anasema kabisa ya kuwa katika miaka mitano ijayo, mtu asiyeweza kukaa kwenye neno la Mungu la kweli na kutafuta ukweli kwenye Biblia, hutamuona. You won't see him. Write it down. It is not a prophecy. It is a word of wisdom. Wazee mchungu unaweza kuleta mambo, unaweza ni ulisema ya kuwa mambo ya manabii aliishia kipindi cha Yohana Mbatizaji. Umeanza kuleta unabii. Mimi nakwambia neno la kinabii kuwa kila mtu, maana wakati huu ni wakati wa neno la Mungu la kweli ambayo Mungu anainua sasa. Zile nyakati zilizotabiriwa ya kuwa hekima na maarifa itajaza dunia. Unaona inaanza kuinuka sasa. Na haiwezekani hata watu wasiokuwa na uwezo, Mungu anawainua ili waonekane duniani kote. Mungu anaweza weka uwanja sawa. Ndio maana mbivu na mbichi zitafanya nini? Mataptap na vya uhakika vitajulikana. Hebu twende kwa jina la Yesu. Nami nitaelekeza uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hao wawachukiao watawatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye. Umeona sasa, watakapokosa kumtii Bwana, Bwana anasema atawageuzia uso wake. Watu wa Mungu, hata sisi sasa hivi, sio Bwana uso wake kutuangalia. Sasa hivi Bwana anakaa ndani yetu. Lakini ikitokea Bwana ameondoka kwako, alafu ameondoa ulinzi wake, watu wa Mungu, ni hatari mno. Ndio maana nasema hivi. Shetani lengo lake ni kuangamiza watu wengi. Shetani ana wema. Watu hawa ambao wana kila kitu, wana matatizo Bwana. I know them. They don't sleep well. Those people who are rich, they have a lot of problem. Some of them doesn't have appetite. You don't have something to eat well, but if you have it, you have the appetite. Wewe
mwenyewe unawezekana unasema mbona mimi dagaa tu ndio natafuna. Una hamu ya kula dakula dagaa wewe. Mimi naombea wenye pesa wengi ambao hana appetite. Appetite shetani alimpa mali akawakamata. Wengine natembea nusu ameshakufa. Shetani lazima akikutumia anakutafuna. Hakikuacha muda mrefu utajanjaruka wewe. Utabadilika. Ndio maana nasema watu wa Mungu. Kaa mbali na shetani. Chochote kinachohusu pesa. Wanayepiga simu sio piga hizi namba pate sio 500 milioni moja. Waambie you are not for sale. Tell them you are not for money. You are for the word of God. Namba zimekuwa nyingi tu. Eti mtu anaanza biashara bwana, ana ofisi yake ileweke tu ndio pate hela bwana. Anataka kukupa hela yukoje yeye mwenyewe, anavaa ndala zimeenda kulia kushoto. Kiatu chake kimeenda upande alafu you know he'll get money. I know what. Lazima tutenganishe injili na neno na fedha. Sisi tunahubiri injili kwa kibali cha kuonekana lakini we don't have anything. We have the word. Hebu tuende mchungaji wewe. Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Kwa nini mara saba zaidi ya dhambi zao? Namba saba ni namba ya ukamilifu. Ina maana adhabu hiyo itakuwa kamilifu. Itakuwa adhabu kweli kweli. Mara saba zaidi. Hebu pata picha ya kuwa Mungu akawatoa katika nchi yao ya Yuda Yerusalemu. Wanakaa utumwani miaka sabini, nchi ya elimu inakaa vile vile. Kwa wadhibu mara saba, adhabu inakuwa timilifu. Nasema hivyo kwa Mungu. Hata sasa Mungu anaweza katoa adhabu. Mungu anaweza katoa adhabu. Mungu ni Mungu ambaye hawezi akavumilia asitoe adhabu kwa mtu. Hebu twende. Nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu. Nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba. Na nguvu zenu mtazitumia bure kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake. Wala miti ya nchi haitazaa matunda yake. Nanyi mkiwa mwaenenda kinyume changu wala hamtaki kunisikiliza, nitaleta mapigo mara saba zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Bila shaka mbingu kuwa kama chuma ina maana bila shaka dhambi ilifanya hata mvua isinyeshe. Hata sasa hivi watu wa Mungu, dhambi hufanya majira kubadilika. Saa nyingine mvua hainyeshi kwa sababu ya mambo mabaya, kumwaga damu na kadhalika, huleta hata njaa katika mkoa ama nchi. Mikoa ambao watu wanaonewa, bila shaka unakuta mvua hata mavuno yanakuwa sio mazuri. So watu wa Mungu, umeona hapo Mungu anasema kuwa nchi itakuwa kama shaba. Yaani watalima lakini hawapati mazao. Inawezekana unafanya kazi wewe sasa hivi lakini unachokipata wala huone unachokifanyia. Wanayefanya mambo makubwa si eti wanakuwa na fedha nyingi. Anawezekana mtu akawa na hela ya kudunduliza lakini akajenga angalau rumu zake mbili apate kuishi. Lakini unakuta wewe pamoja na unafanya kazi sehemu nzuri inawezekana usione unachokifanya. Isije ikawa nchi yako imekuwa ni ya shaba na mbingu yako imekuwa ni ya chuma. Lakini leo mimi nitaomba ili Bwana akusamehe mabaya yote uliyotenda. Lakini iwe ni mwanzo mpya, uanze kuongozwa na neno la Mungu na wewe ukamate injili ya kweli. Kama usipokamata utaikimbiza na tochi. Hicho ndicho kitakachotakiwa. Ndio maana kuna vitu vio kwenye Biblia ambao watu wanaziongea lakini hawajui. Siku zinakuja ambao kila mtu atataka kusema kwa ameokoka. Ah, mimi nimeokoka Bwana. Maana waliookoka wanaongea neno la Mungu la kweli watakuwa juu jawahi kutokea. Ndio maana watu wa Mungu jifunze neno la Mungu. Siku zinakuja na siku ndio zimeshafika. Mimi nikiongea sehemu yote watu wanastuka. Ukija na kuongea ongea yako nakwambia kaa chini.
umejua Bwana imeandikwa hivi kwenye sadaka kwa bebu, niambie kwanza Isaya. Kitabu cha ngapi? Isaya ni nani? Usiniambie tu imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya ni nini? Alikuwa ni nani? Kwa watu gani? Ina muunganiko gani na mimi? Je, wewe ni wagano la kwangu ama agano, wewe ni wagano la kale? Na kupeleka mdogo mdogo. Ntaruka nawe kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ukitoka hapo, unafunga domo lako kimya. Unaenda kutafuta maji na kunywa, unarudi kwenye drawing board, you start afresh. Mbona tumechoka? Mbona leta ni maone ajabu ajabu? Alafu anaunganisha watu na mashetani. Watu wakitabiri mambo mabaya yanatimia. Mambo mazuri tuwaeleweje? How can we understand you? There must be something which is not right somewhere. When they prophesy something which is right, it doesn't come to pass. But something which is not right, why is it that it is happening? Kwa nini mabaya nayo sio na shetani anatokea, lakini yale ambayo yanatakiwa yatimie ambayo ni sahihi ya kimungu hayatimii? Tueleweje watumishi? Ni watumishi wa Mungu, watumishi wa shetani? Lakini tunapoenda mwaka huu mpaka mwakani, kama unatabiri unatumia nguvu ya giza, unajenga ufalme wa giza, huwezi kutumia jina la Yesu tena kudanganya watu. Yaani unajitokeza hadharani unasema kabisa, Bwana mimi ni wa Mzee Kibogoyo. Amen. Ndio. Tutaomba, we will pray. Amen. Tutaomba. Tutaomba, tutamfunga Freemason, hata bweka hata sikika. Tutafunga kila mtumishi wa shetani. Hatujaanza kwa, tutaomba na kufunga. Tutafunga. Hata majini unayoitaka alafu yanapiga kelele ndani ya watu, hayatapiga tena. Mbona watu hawa poni? Watu wa Mungu, kama ni kudanganywa, watu wamefanya kwa watoto wadogo. Mimi siko tayari kudanganywa tena. Mwenzako mimi nataka niende binguni. Najua Yesu anakaribia kurudi. Lakini wale waliopo chini yangu, wote nataka tuende binguni. Amen. Na kabla tuende binguni, lazima tuwashe moto hapa duniani. Amen. Lazima tuwashe moto na iwake. Amen. Moto inaanzia kwenye mji huu. Hamchungaji anayehubiri kwa nini? Si Mungu anahubiri, anahubiri. Hebu twende. Unatuona tu kwenye mambo ya Walawi. Tutakuwa kwenye Mathayo siku chache zijazo. Naam, mimi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Nami nitaleta upanga juu yenu utakao patiliza kisasi cha hilo agano. Nami nitakutanisha ndani ya miji yenu. Nami nitaleta tauni kati yenu. Nami nitatia mkononi mwa adui. Hapo nitakapovunja tegemeo lenu la mkate, wanawake 10 wataoka mikate yenu katika tanuu moja, nao watawapa mikate yenu tena kwa kupima kwa mizani, nanyi mtakula lakini hamtashiba. Tena ikiwa baada ya hayo yote hamtaki kunisikiliza, bali mwaenenda kwa kunishikia kinyume, ndipo nami nitakwenda kwa kuwashikia kinyume katika ghadhabu yangu. Nami nitawaadhibu mara saba kwa dhambi zenu. Nanyi mtakula nyama ya miili ya wana wenu na nyama ya miili ya binti zenu mtaila. Nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka. Watu wa Mungu, mambo hayo nitakapokupeleka kule mbele kwenye kitabu cha Wafalme, utaona pale ambapo njaa iliingia Israeli mpaka watu wakala watoto. Lakini umeona sasa, hiyo ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu aliahidi ya kuwa atakapomwacha yatawapata hayo. Lakini sasa umeona tafsiri za kule mbele ndio hizi zipo hapo. Mkiniacha, njaa itakuwa juu yenu. Nanyi mtakula watoto wenu. Kwani yule mfalme
alipokufa nani alitawala sehemu yake? Yoramu. Ndio. Yoramu akatawala sehemu. Yoramu ndio aliyesema kuwa kama akatuma mtu wake kwa mwambie nabii kuwa kesho paka mdao kama watu wakiendelea kula watoto nitaondoka na shingo yake. Yule aliyeleta taarifa akamwambia Elisha, Elisha akamwambia bwana, mwambie bwana kesho muda kama huu unga safi itauzwa bei gani? Eh? Nusu shekeli. Nusu shekeli, lakini yule bwana akapinga akasema, "Ah, umelewa wewe bwana. Unasema kuwa ndani ya miaka mitano kama tusipofundisha injili ya kweli tutakuwepo. Ah, umechanganyikiwa." Elisha alisema kuwa wewe umesema hivyo kesho utaona lakini utakula. Wataona lakini hawatakula. Kesho yake ndipo walikuwa na wale wanaokoma waliyetengwa nje ya mji. Wakasema bwana, hii swala letu la kukaakaa hapa bwana, hebu tutakufa na njaa bwana. Humo ndani ya mji watu wanakufa na njaa wanamla wala watoto wao. Hebu tuende huku, kwa nini tuwashukie huku wa Shamu huku? Waliposhuka wanakwenda, bwana akafanya tembea yao ikawa kama ngurumo pamoja na ile mikiki ya nini ya farasi. Wale washamu wakimbia akasema bwana, Israeli ameshatuvamia. Wakala wakasema bwana, hebu tupeleke taarifa kule bwana. Mungu alitumia wenye ukoma waliyedharauliwa. Mungu aweza kutumia watu, kanisa lililodharauliwa, kanisa lililodogo, watu wasioeleweka, mchungaji asiyeeleweka kuweka neno la Mungu sawa. Mwana ukoma akaokoa watu. Na kweli kesho yake muda kama ile Elisa aliyesema, ikawa unga msafi na uzwa nusu shekeli, kale ka bwana sijikaanza kusimamia mlangoni, watu wakagombania unga wakakumnyaganyaga kafa. Nasema hivyo tu, Mungu, neno la Mungu linaanza kusimama tena. Lakini sio neno la Mungu la kuchenga chenga. Anayenisikia na abadilike, atafute kujua neno la Mungu la kweli kwenye Biblia. Hii ndiyo takee kuwa amri ya Bwana. Anayebishabisha na kujinuka inuka anawezekana akaona lakini asili akafa. Ndio maana mimi nasema ya kuwa kama waweze kurudi na kuhubiri injili ya kweli hawatakuwepo. Kale ka Bwana aliona lakini hakutafuna, alipotea. Wote turudi tutafute injili, tuhubiri injili ya kweli. Tuache kuhubiri moja. Lakini watu wao tuongoze, tuwapeleke mbele za Bwana, tupeleke mbinguni. Kama wanaokoma walitumika kuokoa taifa la Israeli, jaze mwenyewe twende. Nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu. Mahali palipoinuka ilikuwa neno liyekuwa inatumika minaweza, we kwa nini imeandikwa ajishushae atakwezwa, ajikwezae ata shusha. Watu badala kuonyesha injili ya kweli, watu wanaonyesha sasa hivi pesa. Wametuachia injili kwa bei rahisi, tunaipeleka twende. Nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu, na roho yangu itawachukia. Nami nitaifanya miji yenu iwe maganjo na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala sitasikiza harufu ya manukato yenu yapendezayo. Nami nitaitia hiyo nchi ukiwa, na adui zenu watakaokaa huko wataistajabia. Nanyi nitawatafanya katika mataifa, nami nitaufuta upanga nyuma yenu na nchi. Atawatapanya katika mataifa, atawatawanya katika mataifa. Watu wa Mungu, nasema hivi, mpaka leo hii kuna Waisraeli wengine wako Ethiopia, wako India, wako wapi, ipo mchakato ya kuwakusanya kuwarudisha katika nchi yao. Lakini je, wamesahau Mungu alisema ya kuwa atakapomwacha atawatawanya katika mataifa? Ni nani anayewaambia Waisraeli ukweli?
Ndiyo maana nataka ni kuonyesha ya kuwa Yeremia, maliza alafu, ni kuonyesha Yeremia jinsi alipoongea habari ya haya haya. Ndiyo maana uwezi kuelewa kitabu cha Yeremia pasipo kuelewa kitabu cha mambo ya Walawi. Tutakuwa tunafanya reference, tunarudi huku nyuma. Na hizo zote Mungu alipoahidi ilitimia kwenye maisha ya wana wa Israeli. Sasa hivi sisi wana wa Israeli wa kiroho je? Ndiyo maana nikisema ya kuwa Mungu anasema ya kuwa mtu yoyote atakaye kosa kurudi kwenye neno la Mungu la kweli, awe bishop, awe baba askofu, awe mchungaji kiongozi, awe mchungaji wa kawaida, awe mtu yoyote anayeongoza kundi, siku zake zimehesabika hata kuwepo. Maana hebu nikuulize, Mungu atanyamaza ili watu waongozwe wapelekwe motoni? Nami nitaufuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ni ukiwa, na miji yenu maganji. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia sabato zake, wakati itakapokuwa hali ya ukiwa. Hebu pata picha ya kuwa kumbe Mungu aliahidi ya kuwa kama watakwenda kinyume naye na hawatasherekea ile miaka ya sabato, eti maadui zao watafuta upanga, na maana watakimbizwa, alafu watatoka katika ile inchi. Ina maana bila shaka inchi itakuwa katika mapumziko. Ndiyo maana watu wa Mungu, watu hawa walipoingia kule Kanani walishindwa kusherekea zile sikukuu za sabato miaka 470. Ndiyo maana watu wa Mungu wa taifa la kaskazini ambao ni Israeli wakapelekwa utumwani Ashuru, lakini taifa la kusini ambao ni Yuda wanapelekwa tumwani Babeli. Kumbuka miaka 70, na maana katika miaka 490, miaka ukigawanya na miaka 7 ulikuwa unapata miaka 70. Ina maana miaka 70 Mungu anaipumzisha inchi. Mungu, watu wa Mungu, asemi kitu asisitimie. Ndio maana nasema hivi, kama aliwaahidi wale Wayahudi ya kuwa wakifanya mabaya atawatawanya duniani, mimi nasema kuwa Yesu alisema atarudi. Atarudi na ujira wake. Atakuja juu ya mawingu. Naye atanyakua wale ambao wanaishi maisha matakatifu. Waliyekufa katika Kristo watafufuka. Wataungana na wale waliyevaa mwili ambao kufumba na kufumbua, watavaa mwili usioonekana. Kwa pamoja wataungana kwenda kumlaki Kristo katika mbingu pale. Ndio maana sema hivyo kwa Mungu. Hayo aliyesema Yesu yatatimia kama yale alivyosema Bwana katika agano la kale. Ndio maana sema hivyo. Juzi ulikuwa na miaka 15 Saganda, leo hii. Hebu niambie, mwaka 2000 wewe ulikuwa mtoto mdogo wewe. Leo hii mtu mzima wewe. Niambie miaka 20 ijayo. Niambie miaka 30 ijayo. Juzi tu tulikuwa na 2014 tukiwa hapa, tunaanza hapa. Leo hii tuko na 2017, tunaelekea 18. Mwaka sasa hivi naondoka miondoko hatari. Lakini wewe je, utatoa hesabu gani? Hesabu gani utaketoa? Wanaehangaika na kutafuta mali watafute sana. Wanaehangaika na kuhubiri injili wahubiri sana. Maana Bwana anakaribia kufanya nini? Kurudi. Tayari Mungu anatabiri pia mambo ambayo wangekuja kufanya kumbe wasingepumzika katika mwaka wa sabato ama sabato. Nini? Walikuwa wanakuja kumwacha Mungu. Ndiyo maana Yesu aliposema ya kuwa njia hiyo iendao wapi? Uzimani, ni nyembamba na sio wanaenda waionao. Waionao. Sio wanaingia waionao. Ndiyo maana injili imesitiriwa. Huwezi ukaelewa injili kama unafanya dhambi. Jitakaze kwanza uishi maisha matakatifu. Ndipo utaona njia. Injili ndiyo njia ya kukupeleka mbinguni. Injili ndiyo njia inayokuongoza ujue Yesu anarudi kunyakua kanisa lake. Ili uione, lazima uishi maisha matakatifu. Maana kama uishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu huweza kukaa ndani yako, na Roho Mtakatifu ndiye anayefunua njia hiyo ili upate kuiona. Njia hiyo ndiyo injili. Nani anayehubiri injili? Ukihubiri injili huwezi kuruhusu mtu akuita baba. Ah, baba.
daddy. Maybe daddy, you daddy. What about God? Usiniambie kwa Yesu alikujua kile alikuwa anasema. Akasema mtu yote. Musimuite mtu yote baba. Maana mnae baba yenu nini? Wa mbinguni. Ukiitwa baba sikio kinakuwa kubwa sasa. Takita kinataka kupasuka. I'm daddy. Me I'm not daddy. I'm a servant of God. Mimi ni mtumishi wa Mungu, chombo cha Bwana cha kawaida. Yesu akasema msimuite mtu yote baba wa mbinguni. Ah, Paulo umejua alisema yakuwa analimzaa, alisema yeye baba yake. Paulo basi kama Paulo alisema hivyo, mimi siungana Paulo. Mimi najenga juu ya msingi wa Yesu na yeye alijenga juu ya msingi wa Yesu. Siungane na Paulo yakuwa wanawake wasiongee kwenye kanisa. Na hata hii naweza nisiungane na Paulo. Vitu vingi mimi naweza nisiungane na Paulo. Kuna mengi ambao aliandika barua, alimwandikia nani? Aliandika kwa ajili ya watu maalum na sehemu fulani. Akaandika kwa wanawake wa Korintho. Je, sisi ni wako? Sasa hivi basi wamama wafunge vilemba. Wamama wasiongee mbele ya kanisa. Tusihesabu na watoto wa kike. Hayo mimi sikubaliana na Paulo. Maana Paulo alikuwa mhubiri, alijenga juu ya misingi ya Yesu. Lakini sehemu ambayo yuko sahihi, mimi naungana na Paulo. Sehemu ambayo haiko sahihi, najenga juu ya nini? Ndio maana mimi naamini kabisa. Mimi na karama zote. Yesu alikuwa na karama zote. Wale wanafunzi wake Tanasara walikuwa na karama zote. Kwani Petro alikuwa nabii? Petro alikuwa na karama zote. Mimi na karama zote. Naweza nikakushauri, naweza nikanena kwa lugha, naweza nikatafsiri kwa kwa lugha, maana Roho Mtakatifu yule yule anayegawa hizo karama yuko ndani yangu, hayupo? Yupo. Yesu yuko wapi? Ndani. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Amen. Hii ndio kizazi kinachokuja. Ndio maana everything we must test it. Sio kila kitu kwenye Biblia. Yesu akasemaje? Yesu akasema kuwa enendeni ulimwenguni kote. Mwafanye kuwa wanafunzi wangu. Mwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwafundishe kuyashika yote watakayefundisha mitume na manabii. Watakayefundisha wachungaji. Wafundisheni kuyashika yote Nilie waagiza. Ndiyo maana some point I don't agree with anybody who wrote even an epistle. Najenga kwenye misingi ya Yesu. Ndiyo maana kizazi tofauti. Haa, umejua Bwana imeandika kwenye Agano Jipya mpake mtu mafuta, na kuuliza nani aliandika? Haa, umejua Marko ameandika kwenye ile sura ya 5-6, na kuambia ni stop. Marko alikuwa nani? Alikuwa mwanafunzi wa Yesu? Hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Naenda kuangalia kwenye aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu. Mathayo. Lawi. Hajaandika. Nasema eh? Hajaandika. Naenda kwa mtu ambaye alikuwa mtafiti, tena msomi, Luka. Hajaandika. Na kwenda kwa mwanafunzi wa Yesu, Yohana mwana wa Zebedayo. Nakagua. Hapana. Umeona sasa, baada ya Wayahudi kutoka kupelekwa utumwani, wakina Yeremia wakabaki na watu wa dhaifu dhaifu, wakasikia wamevamiwa, wametishiwa, wakakimbia wakaenda kule Misri. Yeremia kafa kule Misri. Ndio maana wao kisikia hata upepo tu umegusa dirisha, ai, wameshaanza mchungaji. Wameanza. Unyasi huo unatikiswa. Unakimbia pasipo kukimbizwa wewe. Unamuku unaanza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Is that prayers? Or is it a dance hall? You are dancing breakfast and say you are praying. How do you honor God? You don't kneel down. You don't raise up your hands. Nor do you close your eyes. You claim that you are a prayer warrior.
It is not that way. You have been deceived. Go back to the drawing board and start afresh. There is something wrong somewhere. That is why God is lifting us up so that we can tell the world the truth. We have the truth. Everybody must change. We have to go back to the foundation which was laid by the Christ himself. Not anybody. Nasema kuwa lazima turudi kwenye msingi wa Yesu. Kama unataka kweli tupeleke watu binguni. Ndio maana injili imekamilisha kila kitu. Huduma ya Yesu. Fanya nini usifanye nini? Fanya nini usifanye nini? Huduma ya niruhusu mimi niitwe baba. Lazima makanisa yote baba. Daddy. Daddy. Halafu ana. Wewe unafanya Yesu awe muongo, basi wewe ni mpinga Kristo. Anybody who is going against Christ is antichrist. Ndio maana ana akasema mpinga Kristo wengi wameshakuja. Hawa mpinga Kristo sio yule mtu wa uasi ambayo atakuja katika kipindi cha dhiki kuu. Nilifundisha kwenye kitabu cha Ufunuo. Hebu malizia saganga. Nao watakimbia kama mtu akimbiavyo upanga, nao watanguka hapo ambapo hapana afukuzaye. Nao watangukiana wenyewe kwa wenyewe kama mbele ya upanga, hapo ambapo hapana afukuzaye, wala hamtakuwa na nguvu ya kusimama mbele ya adui zenu. Nanyi mtaangamia kati ya mataifa, na nchi ya adui zenu itawameza. Na watu wa kwenu watakaobakia watafifia kwa ajili ya uovu wao wakatika hizo nchi za adui zenu. Tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao. Nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasia yao yaliyoasi juu yangu. Tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume, mimi nami nitaendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi za adui zao. Lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohala ikinyenyekea na wakubali adhabu ya uovu wao, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka. Nami nitaikumbuka nchi hiyo, nchi nayo itaacha na wao, nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia sabato zake. Itakuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikumbuka adhabu ya uovu wao, kwa sababu naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimezichukia amri zangu. Lakini pamoja na hayo yote sitawachukia niwaangamize kabisa na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao. Lakini kwa ajili yao nitalikumbuka agano la baba zao nililowaleta watoke katika nchi ya Misri mbele ya macho ya mataifa, ili kwamba niwe Mungu wao. Mimi ndimi Bwana. Hizi ni amri na hukumu na sheria Bwana alizozifanya kati ya yeye na hao wana wa Israeli katika huo mlima wa Sinai kwa mkono wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeona sura ya 26. Tumeona dondoo kuu mbili hapo. Tumeona thawabu ya utii. Watu wale wangemtii Mungu na sheria zile Mungu alizowapa kupitia Musa. Jambo la kwanza ni wasingekuwa na nini? Wasingekuwa na sanamu. Na bila shaka wangezitii zile sabato zake. Lakini pia Mungu angewapa utele. Ina maana nchi yao ingekuwa na utele. Habari za kuvuna zabibu, pasingekuwa na msimu. Hata kipindi cha kupanda, ina maana wangeendelea kuyavuna. Ina maana Mungu angeleta baraka. Lakini tuliona jana ya kuwa katika mwaka wa 6 Mungu alisema atawapa cha kutosha kiasi kwamba mwaka wa 7 watapumzika, watakula. Mwaka wa 8
kumbuka ndio watakuwa na lima, hawatavuna, pia watakuwa na kutosha. Na mwaka wa tisa, watakuwa na kutosha waliovuna katika mwaka wa sita. Lakini umeona sasa, hizo ilitakiwa kama wange mtii Mungu. Ndio maana hizo ni thawabu za kumtii Mungu. Bwana angekaa katikati yao, bila shaka Bwana angewafanya wawe washindi. Ina maana kushinda kwa watu wale ilimtegemea Bwana. Ndio maana hebu pata picha ya kwa taifa la Palestina ama Filisti wanakwenda kupigana na Waisraeli. Lakini mfalme wa Israeli na wale ndugu zake Daudi wakina El, nani wale? Wakina Shama. Kama makini uweze kuelewa kama alisema kwa Bwana atamdia atampiga Goliath. Nasema hivyo kwa Mungu. Kama usipokaa vizuri na Roho Mtakatifu na Bwana, hii Biblia inakupiga chenga. Neno moja tu hujaielewa maana ya Biblia inakuwa imepotea. Lakini Mungu alisema ya kuwa hebu tuone hukumu za kutokumtii Bwana. Mungu aliahidi ya kuwa tauni angeleta tauni, angeleta hofu. Wao wangeshindwa, Bwana angeleta njaa, maadui zao wangewakimbiza, na wao wangechukuliwa kuwa ni mateka. Bila shaka watu wa Mungu, kuna sehemu moja hapa ambayo nataka nikwambie. Hili sehemu ambayo imeandikwa kuwa na sanamu. Kwa sasa hivi yawezekana hauna kinyago ulichofanya nini? Kinyago ulichokitengeneza ili uiabudu, lakini kile ambacho akili yako umeelekeza kuliko Mungu. Ikiwa ni mke wako, huyo ndio sanamu. Ikiwa ni mtoto wako, huyo ndio sanamu. Ikiwa ni pesa ama mali, hiyo ndio sanamu. Wapo wengi ambao wana masanamu. Ikipimwa jinsi ambayo habari za fedha zimechukua maisha yako, ukilinganisha na Mungu, kama ni zaidi ya Mungu, basi hiyo ni sanamu. Ndio maana watu wa Mungu, Mungu awe wa kwanza kwenye kila jambo ndani ya maisha, nawe hutakuwa na sanamu. Kuna mtu mwingine awezekana mama ni anatunza ereni zake kuliko anavyotunza neno la Mungu. Sanamu hiyo. Kuna mwanamama ana vi high heel zake zile akivivaa, anawaza hai kuliko anavyowaza neno la Mungu. Yawezekana nywele zake akitembea kidogo, mwanamke Bwana kupendeza. Anaona kio kila wakati. Kila wakati kio. Ng'onga sana tu, lakini kama muda unayotumia kwenye kung'onga kio ni mwingi kuliko muda unayotumia kwenye kusoma Biblia na kuwaza Bwana, hiyo ni sanamu kwako. Wanatembea kidogo yale mavazi yao kienda hata kwenye magari ya watu. Mama wanadimbwenga wewe unashawaona. Unamwona kwenye kio. Ni lini umetekeza kitu kwa ajili ya Bwana? Nashangaa. Sanamu hiyo. Tuzivue sanamu hizo. Ili Bwana afanye nini? Bwana awe ndio Bwana kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu tuone kwa uchache tena hii swala la kwenda utumwani. Hebu saganda nisomea haraka haraka Yeremia 34 13 mpaka 20. Soma Michael. Saganda wote afungua Mambo ya Nyakati ya pili. Ile ni nani? 34 13 endelea ili tuone kwa je. Tunaona kwa ufupi, lakini tutakapofika kwenye kitabu cha Yeremia itakuwa ni full nondo wa Kiswahili. Nini? Mara hii tukienda kwenye kila kitabu, tukitoa kwenye vitabu vya Torati, kila sheria, tunarudi tunaiangalia sheria hiyo, je, ikoje? Na tukienda kwenye Agano Jipya, tunakamilisha kila kitu, ehe? Bwana anasema. Bwana anasema aje kupitia Yeremia? Bwana, basi neno la Bwana likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Yeremia alikuwa ni nabii katika taifa gani? Katika taifa la Yuda. Kipindi hicho tayari, taifa ndugu zao ambao ni taifa la kaskazini Israeli walipelekwa utumwani, tayari walishapelekwa utumwani Ashuru. Lakini kumbuka ya kuwa baada ya Suleimani
kama Mungu alivyoahidi, taifa liligawanyika. Upande wa kaskazini ikiwa na makabila 10 na upande wa kusini ikiwa na makabila 2. Na bila shaka, upande wa kusini nilikuambia walikuwa na wafalme 20, lakini upande wa kaskazini walikuwa na wafalme 19. Ukiwacha wale wafalme 3 waliyetawala wakati bado taifa likiwa ni jamhuri wa muungano wa Israeli ikiwa na makabila 12. Wale wafalme 3 wa kwanza ambayo ni Sauli, Daudi na Suleimani, wao walitawala taifa ikiwa na umoja katika makabila yote. Lakini baada ya Suleimani na dhambi alizotenda kwa kugeuzwa akili na wale wanawake na Mungu kuamua kurarua ufalme ule, taifa likagawanyika katika vipande viwili. Lakini tayari tangu mwanzo Yeremia mwana wa Dabati, yeye aliongoza taifa la kaskazini ambao ilikuwa na jina la Israeli, moja kwa moja kutoka kwa Bwana na kwenda kwenye kumtumikia miungu mingine. Ndio maana wakapelekwa wao, wakaacha inchi mapema. Lakini tayari hawa angalau wa Yuda kidogo manabii walikuwa wengi na manabii walikuwa na waonya, lakini wakakawia kawia kidogo la pamoja na wale wafalme. Lakini na hatimaye walikuja kumwacha Bwana na tayari wakapelekwa tumwani. Sasa Yeremia anawaonya sasa. Hebu sikia. Lakini anawaonya kutokana na nini? Kutokana na hii sura ya 26, mambo ya Walawi, ambao tumeona kwa Bwana akisema kuwa watakapomwacha atawatawanya katika mataifa, naye atafanya inchi iwe katika mapumziko ama sabato. Hebu twende kwa jina la Yesu. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Eh, nalifanya agano na baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Eh, katika nyumba ya utumwa, nikisema mwisho wa kila mwaka wa saba kila mtu na amweke huru ndugu yake aliye Mwebrania, ehe, aliyeuzwa kwako na kukutumikia miaka 6. Utamwacha atoke kwako huru, lakini baba zenu hawakunisikiliza wala hawakutega masikio yao. Endelea. Na ninyi mlikuwa mmegeuka mkafanya yaliyo haki machoni pangu kwa kumtangazia wewe watumwa wenu na wajakazi wenu. Basi Bwana anasema hivi. Amesikia, anawaambia sasa, sikilizeni sasa anachosema Bwana. Anawaambia nani hao? Taifa la kusini ambao ni taifa la Yuda. Hiyo ni miaka ya mwishoni mwishoni. Tayari anayetawala ni mfalme wa Israeli, naye ni nani? Ni Zedekia ama Matani. Lakini Zedekia walifikia mpaka kiasi kwamba Yeremia akatupo mpaka kwenye shimo. Lakini hebu sikia, anawaambia sababu ya wao kupelekwa utumwani. Ndio maana nasema hivi, Biblia inajieleza yenyewe, huwezi kuelewa hapa pasipo kuelewa kitabu cha Mambo ya Walawi. Ndio maana sisi tutaendelea kutumia Biblia kutafsiri Biblia. Hebu malizia Michael. Mstari wa 17. Eh, basi Bwana asema hivi. Asemaje Bwana? Hamkunisikiliza kumtangazia uhuru kila mtu ndugu yake. Eh, na kila mtu jirani yake. Tazama mimi na watangazieni uhuru, asema Bwana. Bwana ndiye anawatangazia uhuru sasa. Yaani wa upanga na njaa na tauni, nami nitawatoa ninyi mtupwe huko na huko katika falme zote za dunia. Maona sasa. Hiyo si ndio tumeona pale kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Hata watawanya katika mataifa. Ndio maana nasema hivi. Sisi wana wa Israeli tusije tukatawanya katika ulimwengu wa kiroho hivyo. Kama tukimpuuzia Bwana, naweza tukatawanywa kabisa. Ehe. Malizia mpaka mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Alafu Saganda asome Mambo ya Nyakati wa 2:36-20. Tuone sasa, tutaona utimilifu wake kwa kifupi, alafu huko nimekugusia ili uone tunakoelekea huko sasa. Yaani tunapopita kwenye kitabu cha Yeremia itakuwa tamu, maana tayari mambo yanayotimia ni yale ambayo tumeshawekea msingi kwenye vitabu vile vya Torati. Ehe. Mstari wa 18. Eh. Na watu hao waliovunja agano langu, wasiosikiza maneno ya agano lile waliolifanya mbele zangu, wakati ule walipomkata ndama vipande viwili, wakapita katikati ya vipande vile, wakuu wa Yuda na wakuu wa Yerusalemu, matoashi na makuani, na watu wote wa nchi waliopita katikati ya vipande vile vya huyo ndama,
Msalo shirini. Mimi nitawatia katika mikono ya adui zao. Maona atawatia katika na katika mikono ya watu wale wanaowatafuta roho zao. Na mizoga yao itakuwa ni chakula cha ndege wa mbinguni na cha wanyama wakati wa nchi. Umeona? Hebu ishi hapo. Umeona sasa? Hapo sasa Yeremia anawaonya lakini anawaambia mambo yatakaye kuja. Ni sawa sawa na sasa hivi. Neno la Mungu inasema mambo yatakaye kuja. Yesu anakaribia kurudi. Yesu anakaribia kuja kunyakua kanisa. Andaeni ili mje muende kumlaki Bwana, vinginevyo mabaya yatawapata. Lakini kwa Waisraeli wa kimwili walipoambiwa hivyo walishupaza shingo. Na sasa hivi Waisraeli wa ulimwengu wa kiroho ambao ni watu waliookoka, nao wasipoyasikia haya ambayo Biblia inasema ya kuwa Bwana anakaribia kurudi na ujira wake, atakukuta wapi? Atakukuta kwenye uzinzi, atakukuta kwenye masengenyo, atakukuta kwenye pilika pilika za kuchuma mali, sijui atakukuta kwenye njia gani, ukijiinua juu, atakukuta namna gani? Ndivyo ilivyokuta wale wa Israeli wa kimwili. Hebu sasa, Sakanda, hebu soma Mambo ya Nyakati, wa pili sura ya 36. Soma mstari wa 20, ili uone utimilifu wake sasa. Lakini nimekugusia ili uone huko tutafikia. Na mimi nasema hivi. Umeona huko tutaenda kutamka wafalme waliokuwepo pale. Kwa nini mimi nimeanza kufundisha watu wafalme mapema? Lazima mwanagizo kuu ujue wafalme wa Yuda, wafalme wa Israeli, ama wafalme wa taifa la kaskazini na kusini. Lazima ujue manabii wadogo na wakubwa. Lazima ujue vitabu na sura yake. Maana wote Mungu nasema hivi. Tunataka watu wajue Biblia. Nyinyi mmesoma wapi? Tunasoma Biblia. Tunasoma, ndio hii tunasoma hapa kila siku. Na wewe usome na sisi. If you are ready to go through with us, we are ready every day. We are going through only one chapter. Ndio maana kila siku tunakwenda hapa. Ili siku tukiunganisha wajue ya kuwa walikuwa nakwenda sura moja moja. Hebu soma Sakanda ili niishie hapo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 36 mstari wa 20. Na wale waliokoka na upanga akawachukua mpaka Babeli wakamtumikia. Azia juu 18 ili mtu aone nani huyo alikuwa anatawala kwa wakati huo. Mstari wa 18. Na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu vikubwa kwa vidogo. Azia 15. Mstari wa 15. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mkono wa mjumbe wake, akiondoka mapema akutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake, lakini walidhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadhalau. Wajumbe wa Mungu ni nani? Ni wale wale manabii wakina Yeremia. Sasa wakawadhihaki, wala hawakufanya nini? Hawakusikiliza. Lakini sasa hata sasa hivi haya sisi ni wajumbe wa Mungu. Ndiyo maana tunachosema ni haki. Nasema kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, nasema kwa mtu wa kawaida, nasema kwa mtu asiyeokoka, nasema kwa mtu asiyejua Mungu. Nini? Ili akisikia apate kurudi nyuma, atubu ili apate kuenenda katika njia sahihi, asipotee. Na kuwacheka manabii wake hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Kaldayo aliyewaua vijana wao. Huyo ni Nebukadneza, aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake, na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu. Hebu pata mpaka vyombo vya nyumba ya Mungu vinatiwa vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake vyote pia vikaletwa Babeli. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu. Sasa wakayateketeza kwa moto majumba ya ukuta wa Yerusalemu. Wakayateketeza kwa moto majumba yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani. Na wale waliokoka na upanga akawachukua mpaka miliki ya Uajemi. Bila shaka watu Mungu, tuishie hapo, lakini kinachofanyika. Sitaki nikupeleke huko sasa hivi kwa sababu utakapofika kwenye kitabu cha Yeremia
tutaona, lakini kitabu cha Mambo ya Nyakati ya pili tutaiona. Tunapitia kila kitabu kwenye Biblia, lakini uwezi kunidanganya ya kuwa hujaelewa kitabu cha Mambo ya Walawi, utaelewa vitabu vya Mambo ya Nyakati ya kwanza na ya pili. Uwezi kuniambia hujaelewa kitabu cha Mambo ya Walawi, utaelewa kitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili. Hapo unasema uongo. Uwezi kuniambia hujapitia na watu kitabu cha Mambo ya Walawi, uniambia watafundisha watu kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili waelewe. Uwezi kuniambia hujafundisha watu kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili, uniambia kuwa watu wataelewa manabii wakuu Isaya, Yeremia, Ezekiel na Daniel. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana Biblia imeungana. Sehemu moja inatafsiri sehemu nyingine. Sehemu nyingine tafsiri sehemu nyingine. Umeona sasa? Hayo Mungu anawaambia wako njiani. Lakini baada ya miaka 600 Yeremia anawaambia inawapata. Lakini kama nilivyokuambia, Agano la Kale inaongelea taifa ngapi? Moja. Tuko tumeiandama taifa moja sasa. Mambo ya Walawi Israel. Hesabu Israel. Kumbukumbu la Torati Israel. Joshua Israeli, Waamuzi Israeli, Ruti Israeli, Samueli wa kwanza na wa pili Israeli, Wafalme wa kwanza na wa pili Israeli, Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili Israeli, Ezra Israeli, Nehemia Israeli, Esther Israeli, Ayubu sio Israeli. Sasa watu Mungu, utaelewaje kama usipoelewa hayo? Kwa maana nakwambia hivi, hii ni safari ndefu Bwana ameanza nasi. Na mimi nasema mwaka huu tunaenda taratibu, ndio maana nataka tuende sura moja. Kesho tutamalizia sura 27. Hakikisha umeisoma kabisa, umetafakari, umeifupisho, kija hapa. Twende, alafu tutaangalia ufupisho wa kila sura, alafu tutaomba nayo ili sasa ujue jinsi ya kuiweka katika matumizi. Jumapili tunajifunza kuomba na kitabu cha Mambo ya Walawi. Na wiki ijayo tunaomba na kitabu cha Mambo ya Walawi. Yapo kafara yaliyotolewa kwa ajili yako, damu iliyomwagwa, tutakwenda na kitabu cha Mambo ya Damu kumwagwa. Na mimi nasema hivi, nikienda baada kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kila mtu atakuwa ameanza kunielewa vizuri tu. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Amen. Nani mwenye swali kabla sijamaliza? Swali katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 26. Tumekuwa na wakati mzuri sana katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Sikutarajia kama ingekuwa hivi. Kwa wale ambao wamekuwa sikivu na watulivu na wanayefuatilia kwa makini, najua huwezi kubakia jinsi ulivyokuwa. Ni kitabu kilicho kitamu kweli kweli. Yaani utakatifu tumeona mwanzo mwisho. Yaani maisha matakatifu mwanzo mwisho. Nimestaajabishwa sana na kitabu cha Mambo ya Walawi. Imebeba yani sura, yani ni kivuli, ni picha ya wokovu na utakatifu wake. Yesu akavunja rekodi kwa kutotenda dhambi katika kuishi miaka yote. Lakini utakatifu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ilikuwa ni picha na taswira na kivuli cha wokovu ambaye alibeba Yesu Kristo. Kama Yesu hakutenda dhambi, na sisi hatakiwi tutende dhambi. Maana wale, hii ilikuwa ni picha tu. So tukishaelewa picha, tunaenda kuelewa kitu halisia. Hebu sema amina kubwa. Amen. Hebu niulize swali kuhusu kitabu cha Mambo ya Walawi sura 26. Kama una swali. Nataka nimshukuru Mungu, wala sihitaji kwenda sana kwa sababu kuanzia Jumapili tutaanza kuomba sasa, si ndio? Ni maombi, ndio maana sasa hivi bila shaka nataka ujue tu, lakini Jumapili nitafundisha kuomba na kitabu cha Mambo ya Walawi. Kila mtu ataomba tu. Kisha watu kuomba alafu na kuomba, na bila shaka utaona jinsi matendo makuu yatatokea, kwa sababu hukujua utaombaje na habari za yule aliyemwaga damu kwa ajili yako. Kamwaga damu ya mnyama, utaiunganishaje na damu ya Yesu? Nitaomba, utashangaa, nitaomba na kivuli cha damu ya Yesu iliyekuwa ni damu iliyeteketezwa. Ama damu ya nini? Damu ya sadaka ya dhambi ama sadaka ya tia. Utashangaa jinsi itakavyokuwa. Utasema, kumbe kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa nini? Kwa maombi ya mafundisho.
Nitaomba na hiyo. Nani mwenye swali? Michael swali. Asante. Swali, nataka nimshukuru Mungu tuende nyumbani. Kifupi kwa habari ya tunaona kwenye hii sura 26 juu ya katazo, juu ya huyo Mungu anaonyesha jinsi Mungu alivyo, yani umaridadi wake kwamba hataki kufananishwa na kitu kwa habari ya sanamu. Sasa ulipokuwa unatoa dodosa kwamba sanamu, yamkini mtu aweza kuwa na sanamu kwa siku hizi za leo, siku za mwisho hizi, ndio kwamba aweza kuwa mke, aweza kuwa mtoto, aweza kuwa kitu chochote, gari ama kingirecho. Sasa naongelea kwa hii, naona kwamba ni hatari sana. Utatushauri vipi siku gani? Yamkini mtu mmoja aweza kuwa na vitu vinne. Ndio. Pengine aweza kupenda heleni zake kupita maelezo. Ndio. Pengine mtu aweza kupenda kuweka lipstick kwenye mdomo wake kuliko kitu kingine chochote. Ndio. Ukimkuta amekaa masaa mawili. Mtu aweza kupenda gari lake kuliko kile kitu chochote. Ndio. Hii athari kwa habari ya sisi watu wa siku za mwisho, kwa habari ya Agano Jipya, waweza kutupa nani, kutupa idea kidogo? Bila shaka habari ndio hii. Aliyekuwa na sanamu huyo alifanya nini? Huyo asingeweza kumpendeza Bwana. Na kama unavyojua, Bwana hakuwa na nafasi kwa watu kama hao. Wewe ambaye uwezi ukaa chini kusoma Biblia hata dakika 30, unakaa kwenye meka muda wa nawa umunge kio mpaka kio, yani king'ongeke. Unavuta tena, unaanza upya. Biblia ukada katano tu umeshachoka. Bila shaka hiyo inakuwa ni miungu kwako wewe. Yaani mwanamke akitembea kidogo. Akili yake iko kwenye nywele kuliko jinsi akili yake inaenda na Mungu. Sanamu hiyo. Mwingine mtoto. Yaani mtoto, yani anawaza juu ya mtoto, anawaza juu ya injili, watu wa Mungu, Yesu anarudi. Fedha. Yaani wewe mahubiri yako lazima uongee habari za fedha 90%. Tukueleweje? Una tuaminisha sisi tumiliki hapa duniani, je, mbinguni? Aliyetuambia kuwa tuwe kwenye hazina isiyofanya nini? Isiyoliwa na nondo. Huyo ndio Bwana wa nini? Mtu aliyeleta injili alituaminisha kwenye nini? Kwenye hiyo hazina mbinguni. Wewe leo unatuaminisha kwenye hapa duniani. Hiyo naye tuaminisha ndio Mungu, ndio sanamu kwako. Hata kazi yako Bwana awe kwanza. Kila kitu unachokipenda kuliko Mungu, sanamu hiyo. Kuna baba mwingine ndevu tu. Atachonga ndevu yani. Unakaa kwenye unachonga ndevu. Watumia hela nyingi za kuchonga ndevu. Yaani sadaka tunatoa. Sadaka watu hawezi kutoa. You are expensive, lakini Mungu umemfanyia nini? Mimi watu wa Mungu najivunia kumtolea Mungu muda mwingi. I'm serving the Lord 24 hours. Kwa sababu najua kuwa nilitumikia ufalme wa giza sana, na itaji nifanye kazi ya Mungu sana. Kama nilikuwa naweza kwenda kwenye mdundiko, yani hata mwezi mzima pasipo kukosa kwenda, na mchana naenda kazini. Leo inaambiwa watu usome Biblia tu masaa mawili, Michael unalala mtoto wa mtu. Lakini kipindi kile wewe mzee mdogo mdogo huko kwenye midundiko, yani kila siku na kazi ukosi. Niwaambia usome Biblia tu. Mchungaji umetuchocha na Biblia. Nimekuchocha na Biblia. Acha nisome kwa niaba yako. Nikishasoma kwa niaba yako utanikimbiza tu, wala uweze kunikuta. Nani mwingine mwenye swali? Swali langu liko hapa kwenye hizi sabato. Mwanzoni mimi nilikuwa najua hii sabato ilikuwa ni ile siku ya saba tu peke yake. Lakini ninavyosoma hapa anasema hamkuzishika sabato zenu, sabato zake, na maana
Kumbe sabato zilikuwa ni nyingi sana. Sabato zilikuwa nyingi maana sabato ya kwanza ilikuwa ni siku ya saba. Sabato ya pili ilikuwa ni mwaka wa saba. Sabato ya tatu ilikuwa ni mwaka wa hamsini, ambao ni miaka saba mara saba. So hizo zilikuwa ni sabato maana. Sabato maana yake ni, sabato maana yake inatoa kwenye neno la asili ya Kiebrania sabat, ambao maana yake ni kupumzika. Ina maana unaposema sabato zenu ina maana mapumziko. So usipoelewa maana ya sabato, uwezi kujua sabato zao zilikuwaje. Maana ilikuwa ni kupumzika, hakuna kufanya kazi, hakuna kupanda shamba. Pumziko yetu tuliyookoka ipo katika Bwana. Mathayo 11:28 mpaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mwenye swali? Mimi namshukuru Mungu, maombi Sunday. Namshukuru Mungu. Baba nakushukuru kwa ajili ya wema wako Mungu. Umeendelea kutuwa wema kwetu na kutufundisha kitabu cha Mambo ya Lawi sura ya 26. Tumeona jinsi Baba wa rehema ulivyowaahidi wana wa Israeli, Baba wa rehema, kwa watakavyokutii. Baba watakuwa na utele. Uzazi utakuwa ni mwingi kwao. Baba wa rehema watakula na kushiba. Baba wa rehema utazidisha mavuno yao. Baba wa rehema utawalinda na Baba utawapa ushindi. Lakini pia ukawaahidi ya kuwa watakapokosa kukutii na amri na sheria zako, ndipo utakapopelekwa utumwani. Baba, tauni ulisema itakuwa juu yao. Watapigwa na Baba utawatawala katika mataifa. Wewe ni Mungu anayetazama neno lako. Na Baba aliyetulia akisikia neno lako, ama atakayetulia kusikia neno lako, neno hilo Baba rehema lipate kumuumba tena upya, limhuishe, limuondoe Baba katika mabaya yaliyonuizwa kinyume naye. Baba, neno lako limuumbe tena upya na kumpa amani. Neno lako litamie taifa letu. Ilete amani Baba wa rehema. Ilinde mipaka yetu Baba wa rehema. Ilete roho ya huruma Baba wa rehema ndani ya Baba wa rehema wananchi wa Tanzania. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya kulinda viongozi wetu. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Kijia Bwana makofi makubwa. Basi tumefikia kwa mtakatifu wa Bwana, unisamehe kwa kuchelewa, lakini ufalme wa Mungu utekwa na wenye nguvu.